wale watu ambao wameambukizwa na corona wamekuwa wengi. Na wamekuwa wengi kwa sababu ya hii magari matrela mnaona hapa. Hayo matrela upande ule kutoka Malava kwenda Luandet kule Kakamega. Karibu kilomita 100. Hao wako njiani, ujui wanakula wapi, ujui wanalala wapi. Hapa pia nimeona kutoka hapa Busia kwenda kule na mbale paka kule matrela iko. And kama we don't get a solution to this problem of trailers, then we will be cheating ourselves that we are fighting COVID-19. I have brought this issue to the attention of the CS in charge of transport, that this issue of trailers staying on the road more than a month is a danger to our people. And I'm happy that Mheshimiwa Wamalwa, you are here. This issue, you should take it seriously so that we have a solution to this problem. Kufikia sasa, hatuna rasilimali ambayo tunaweza kudhibiti hali hii. Hospitali yetu imejaa na watu wanaendelea wakiongezeka. Vile Oparanya amesema, magari yameenda karibu zaidi ya kilomita 100. Na ni kwa sababu nafikiri wale ambao wanahusika, hasa Inspector General aliyoachilia hawa madereva kutoka kule Mombasa na kwingineko bila kupimwa, hasa wanakuja hadi wanarundika hapa Busia kupimwa. Na pia hatujakuwa na matayarisho ya kuona ya kwamba tunalinda hawa watu. Kwa hivyo tutazidi kama county government ya Busia. Hii sio shida ya Busia County, ni shida ya region ambayo inahusu nchi za East and Central Africa ambayo national government lazima ifuatilie. Hii sio shida ya county. Kama ingekuwa county, kufikia sasa hatuna mtu yetu yoyote katika Busia katika mashinani ambayo ameambukizwa. Lakini hawa wote saizi wamefika 100, ni madriver wa matrailer kutoka kwingineko. Kwa hivyo hii si sio shida ya Busia, lazima wahusika wote wakuje pamoja. Na kando na janga la mafuriko, pia tuko na janga la corona. County hii pia ndio imekuwa one of the hotspots za corona. Ni ugonjwa ambao umetoka nje ya mipaka yetu. Ni ugonjwa umeletwa na watu kutoka nje ya Busia. Na haswa hapa ni madereva wa hizi lori. Bungoma pia tumekuwa huko jana, msongamano mkubwa wa malori, na kule pia wale wamepatikana na virusi vya COVID-19 ni madereva kutoka nje ya Bungoma, nje ya Busia. Leo nataka niwahakishie nikiwa hapa kwa niaba ya waziri mwenzangu CS Kagwe ya kwamba Busia leo kuna ndege ya polisi wale umeona imetua pale. Tumeongeza wale wataalamu ambao wanakuja kufanya testing ili tuwe na vifaa, tujaribu tupunguze jam ambayo imekuweko, so that we increase our testing capacity ili tutoe hii jam. Hii jam ikiwa hapa ni hatari kubwa kwa jamii zetu, sababu sisi Western kawaida tunapenda wageni, sisi ni watu tunakaribisha wageni, lakini hawa wenzetu wametoka mbali, tunaweza wakaribisha na watuletee pia maafa. So kwa hivyo tuchungane sana nao. Tumeuliza our county commissioner, DCCs wetu na machief, wahamasishe jamii zetu hapa. Kawaida sisi ni wakarimu sana, lakini pia tuchungane na hawa jamaa, wanaweza pia kuwakaribisha na walete hii ugonjwa wasambaze hapa. So, wacha tuhakishie, we continue working with the county government, na sio tu hii ya Busia, county government zote, so that we give them more support as national government. Nikiwa hapa pia ni akishie excellencies governors, vile Mheshimiwa Rais alisema bilioni 5 ziweze kupeanwa kwa counties. National Treasury wameconfirm tayari, wamerelease hizi pesa kupitia Wizara ya Afya, zisambazwe kwa kila county, tusaidie county zetu ziwe na more capacity kupambana na huyu adui anaitwa corona.